jirani yako mkono moja. Salimia mshike vizuri. Salimia yeye ushike vizuri. Tembea naye kidogo tu. Tembea naye kidogo tu. Haleluya. Make sure uko na jirani. Haleluya. Wapi vigelegele pande hii? Wapi vigelegele pande hii? Wapi makofi mazuri kwa Yesu?
chukua njugu, weka kwa mkono, unatoa maganda, unatoa, unapuliza. Sio riaso iko sawa. Haya mkono namna hii. Papa pita, papa pita. Weka. Unachukua njugu, hapa juu, hapa juu. Anuwa yenu mtu kuna chenda kwa mweba. Hey. Karibieni bana, salimia mtu mwambie tuko hapa na Yesu. Na umalizie mwambie ayayayayayaya. Wapi shangwe vigelegele. Haleluya. Haleluya. Basi watu wa Misambweni, Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba mlio mbali msongee karibu, maana tunataka kuingia katika neno la Bwana. Haleluya. Songea tu. Tusongee tubarikiwe. Neno la Bwana ni uhai. Haleluya. Tusongee. Songea. Haleluya. Nataka niseme haleluya tatu enye moto ili nimulete ofasia wetu ambaye sio mwingine ni Reverend Richard Milo. Ako katikati yetu. Haya, shika makovi yako. Tupige haleluya anaposongea. Haleluya. Misambweni, I am so happy that you are here and I am here. Ninotanunu ipa na kwa nipa. And I'm also happy that Jesus has decided to visit my people. Ninotanunu Yesu nupangie kutembelea numako. I want to assure you of one thing. Nguikithia kindu kimwe. That after this meeting, itina waomba no o, your life will never be the same again. Because I am sent of God. No, no, ne to me to ne yeso. And I am sent with your message. Na to mano jumbe waku. I am born and raised in this place. Ni sewa na ngeni ya pando ni pa. And you have seen me grow. Na ni mwani njia na. And I have come to tell you. Lakini noka ni muyate. What has meant a difference in my life? It is Jesus. Yes, I say it is Jesus. Yes, and that is what I have come to give you. We are prayed for this meeting. And the Lord has assured us of one thing. That he will change your life. I say your family will be changed. We are not trying Jesus. Hey,
Yesu. We have moved in this country preaching the gospel. And we have seen God heal the sick. We have seen God heal cancer. We have seen God heal asthma. We have seen God change lives. And at this time, Jesus is in Misambwene. He will heal your life. He will restore your family. He will restore your husband. I have come with the message of God. This is a healing and deliverance crusade. And the Lord shall heal many. I say the Lord shall deliver many. In the name of Jesus. Before I continue to preach, I recognize the men of God who are here. Tomorrow you will get time to speak, to stand here and greet the congregation. We honor you and we respect you. God bless you. I also want to respect and honor my wife. Please come here and just wait. Let us appreciate my wife. Allow me to preach, just wave at them. This is the beautiful woman that I married. Let us appreciate her. May the Lord bless you. I love you, my dear. Listen to me, my people. I am careful when I am coming home. And I have to ask God to come with me. I have to. No, lazima nikulingai yoko na. And therefore God has assured us. Gongai ambikithia. He is with us. Kana ipa muna ito. And you will see what will happen. Mwana manure mekwikika. If you are sick. Kele we muwa. You will be healed now. We buwa oyu. I say you will be healed now. Niasa oyu. If your family has an issue. Kele musiwe na madina. It will be sorted out now. Kwitungia oyu. The other day I was preaching in Nairobi. Nitabana say lobby. A lady came running. And they said, Pastor, pray for me. I said, boy, when I talked to her, she told me that she has been married in 3 homes. And now she is about to leave the fourth one. When I laid my hands on her, demons started to cry. And they said, we will not let her get married. And I realized the reason why families are breaking, it is because of demonic power. But we are declaring today, marriages will stand. Marriages will stand. I declare, it is time for deliverance. I was praying for another lady still in Nairobi. And she said she has been miscarriaging because of devils. When I laid my hands on her, demons said they cannot let her give birth. And therefore miscarriaging, it is not the work of God. It is the work of the devil. And today the Lord will set people free. Allow me to read the scriptures. Acts. Of Apostles. Chapter 16. Allow me to read verses 23 downwards. I will read from verse 22, please. Then the multitude rose up together against them, and the magistrate tore off their clothes and commanded them to be beaten with rods. And when they had laid many stripes on them,
They threw them into prison, commanding the jailer to keep them securely. Having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet in the stocks. Verse 25. But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken, and immediately all the doors were opened and everyone's chains were loosed. And the keeper of the prison, awaking from sleep and see the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called with a loud voice, saying, "Do not do yourself no harm, for we are all here." Then he called for light, ran in, and fell down trembling before Paul and Silas. And he brought them out and said, "Sirs, what must I do to be saved?" So they said, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved, you and your household." Then they spoke the word of the Lord to him and to all who were in his house. Up to verse 32. Listen. Naikomano ya mokili lapamwe nasili ni mama tembu wangangu wasio makisumia na matua makunwe na andata naoma makuna maingi mame cha kolokoloni na mamu ya ya munene wa kolokolo ama zubi ya muno na kia ningwa muya otausu amejwa kasumani ka kolokolo kala kendini muno na mobe ya mau mo mitini. Ende tau tuko kate pausila Paulo na Sila medhi wa maimu voyangai na maimu ine ambadhisa mukatha na opwa alangi mamedhu kisha na oyu oimwe kwa ya kitete mokinene chandi na honu mwambililo wa kolokolo wa thingi thangjwa na oyu mia moyonde ya binguka na Sila sindula siove tuwe asusionde siadhalika. Father, I thank you for your word. I have read it as it is in the Bible. I pray for a revelation that will heal the souls of your people. In the name of Jesus, I silence every voice of hell. Every power of the devil that has bound the people of Kemundo and the people of Beleto, I destroy you by the anointing. I lose the people of Kemundo. I lose the people of Beleto. I speak power and the anointing of God over this area. In the name of Jesus, we pray. Sema amen. Nipungie mkono hapa iwangi. Nipungie mkono. Hallelujah. In the next 15 minutes, I will share the word. And in the next 5 minutes, I will pray. And devils will leave the people of God. And the sick shall be well. In the name of Jesus. The Bible says, Paul and Silas. Listen to this. Paul. Paulo. When he was preaching, there was a small girl who had the spirit of divination. When a paper wa upuanyo in Kikamba, yani kwa Kikamba, we say a haina pepa wa apoyi, yani alikuwa na roho ya utambuzi apoyi pepa wa
roho ya utambuzi. Listen. Bidugisha. The woman. Mundo muka. Seemed to be godly. Oneka ato enangai. But the spirit. Lakini pepa. Was of the devil. Yaya yeimo. Hear me. Bidugisha. That is the spirit that has captured men of you. Uzili wa pepo kwa tia aingi maitu. You go and find that lady. William Munumuka. Seated somewhere. Aliende. Who says she is of God. Asya ni wangai. This little woman. Munumuka. Followed Paul. Abwa ate abwa. And she said. Na asya te. This is the man of God. Oni mudhukumi wangai. Hear him. Mwethukise. But the spirit. Lakini pepa. Was not of God. Uyai wangai. That is what is happening. You will find the man. Wake the ando. Or a lady. Kana munumuka. Who says he is praying for the people of God. Asya poye anu mangai. And you will go to her. Lakini wadhi kwake. And she will know. Na nukumana. What you are suffering from. Kila uthi ni chagi ukuthinya. Many times he will lie to you. Mabina mangia kau kenga. Why? Niki. Because she consorts the spirit. No, nena na mapepa. And then I have come to tell you. Na noka kutabiati. That spirit is not of God. Pepo sote wangai. Don't visit them. Tukamba zoke. They will take you to prison. Nibe ukulichoko mboni. Paul turned to the lady. Paulo ea munumuka. And they rebuke the spirit. Na kemea pepo su. Spirit of divination. Pepa waku wa usia. Listen. Bitu kezi. Ukipata mtu. Wethi ya mundu. Ameweka madhabau kwake. Ena kitembeo kwake. Anasema anaombea watu. Na siya poye andu. Na endi kanisani. Na ndaenda kanisani. Aombei watu kanisani. Na poye andu we kanisani. Uyo rosi wa Mungu. Pepo sute wa Kristo. Wamejibandika majina. Medikite masito. Wanasema wao ni waombezi. Masya muna poye. Listen to me. Pedugisha. God is spirit. Pepo su. Is not of God. Tewa Yesu. Paul rebuked the spirit. Paulo akemea pepo su. And the spirit went away. Na pepo wathi. And the men were not happy. Na wanumayai na muo. They took Paul. Makwata Paulo. And the Silas. Na Silas. And the Bible says. Mandiko measha. After beating them. Etine wao makuna. They put them in the prison. Mambalicha kolokoloni. I am reminded. Ninalilikana. What the scripture says. Onubadiko meumbia. The Bible says. Biblia yasha. The spirit of the Lord. Pepa wangai. Is upon me. Wethi ole wakwa. He has anointed me. Numbakete mauta. To preach the good news. Nete ojumemuseo. To the poor. Kwanja. And the Bible says. Namandiko measha. He has anointed me. Ambekia mauta. To set captives free. Nita siala ope. And to open. Nandipingua. The prisons. Akolokolo. To they that are in prison. Amabingiwe. Paul and the Silas. Paulo na Sila. Were put in prison. Malijo kolokoloni. And the Bible says. Mandiko measha. They were bound. Mbopwa. They could not move. Mae madono uzi. I say they could not move. Mae madono tembea. They could not walk. Mae madono tembea. They were bound. Mopwa. Because Nondo. Of doing good. Pekaweza. Listen to me. Pedukishe. The devil is a liar. Peazadani mukanga. The devil is a bad devil. Satani zirani mudoku. The Bible says. Mandiko measha. He came to steal. Wakie kuya. Kill. Kuwa. And destroy. Na kwananga. Listen to me, child of God. Pedukishika nakanga he. The devil. Ibu satani. He has taken men of us. Osia inge. And he put them into prison. Ambali chako. He has taken men of families and put them into prison. They are not able to move to their destiny. They are not able to continue with life. They are struggling. Paul and Silas were put into prison. They could not continue. They could not continue with their lives, with their schedules of life, with their businesses, because no, they were put into prison.
Child of God, I have brought to you the one who was anointed to take people out of prison of the devil. He was anointed to break the doors of prison and let captives free. Listen to me, child of God, men of the failures of men. It is not because they are not able to prosper. Men of the failures of families. It is not because you are not able to continue life. Failures of children. It is not because they are not bright. You come from a poor background. No. It is because the devil has put you into prison. Some of the prisoners is called curses. You are cursed. And your family. They say it's cursed. That is a prison. And you are not able to prosper because you are in prison. Another prison. They call it polygamy. You are not able to continue because the spirit of and I say sickness is a form of prison. You are in prison of sickness. Every money you get, it goes to the devil. It goes to the doctor. It goes to the witch doctor. I came to tell you, Jesus is able to take you out of that prison. Out of that prison. He was anointed to take you away out of prison. That is Jesus. Listen to me. Paul and the Silas, they were bound. They could not continue. Hallelujah. That is a prison. And the reason for that prison is that you don't progress to your destiny. They took Paul and Silas, his people, and the spirit of witchcraft. Because it's only a witch who doesn't want people to progress. Only witches do not want people to progress. But the Bible says, I know the plans I have for you. God has good plans for you. Hallelujah. Say yes. Yes. Akona mpango. Mwema. Mwema. Kwa maisha yangu. Kwa maisha yangu. Jesus loves you. Yes, the Bible says, Mani Gomesia, he took away every writing that was against us. Every writing written by witches, written by wizards, written by curses, and he took it away. Listen to me. When Paul and Silas realized that they were in prison, what they did, they chose one thing.
They chose to call Jesus. They chose to call Jesus. And they said, they got into prayer. God help us. They got into praises. The solution of your life is to submit yourself to Jesus. They call on Jesus in prayer. And the Bible says, when they prayed and they praised God, the Bible says there was earthquake. There was earthquake. They are thinking the foundations na misingi of the prison. Ya kolokolo. The Lord revealed to me why Miss Samuel is not growing. It is because there are a few businessmen who are bound the city. And I came as a prophet of this Miss Samuel. I came as a prophet of God. I declare the change that bound Miss Samuel. I break it tonight. Sema, all chains of witchcraft. Are breaking now. Break, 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 break. Your family. You must progress. No, the Bible says the chains that had bound them want to continue, want to progress, you are broken. How many believe that the chains shall be broken? Listen. The devil has sent diseases to your life. The devil has given your children drunkenness. The devil has given your husband to have mipango ya kama. And you are suffering. Those chains are breaking now. I say those chains are breaking now. The devil has bound you with mukuka. You have tried to leave mukuka. And you are not able to leave it. You have tried to leave karobo. And you are not able. You are on chains. But tonight, there is another quake. Tonight, there is another quake. To break every chain. If you believe they will be broken, raise up your hand. Jesus came to give you life. Listen, there is another devil of denomination that tells people those people are not of my church. It is also a prison. You are sick. And your denomination has not helped you. You are under oppression of the devil. And the denomination has not helped you. I came under the voice of God to declare the quake in Musambwene that you will be set free.
Give your life to Jesus. Paul and Silas. Paulo na Silas. They realized they are in a prison. Male wa mekolokolani. They said Jesus. Masa Yesu. Help us. Tutedie. Jesus. Yesu. Help us. Tutedie. Jesus. Yesu. Help us. Tutedie. And the Lord one. Na pa iyo mwe. Who says Jesus help me? Uya we ya Yesu mutedie. And Jesus fails to help. Na Yesu ile mutedie. Isaiah 10. Noah. God is not God of Catholic. God is not God of King's family. God is not God of AIC. God is God by himself. I say God is God by himself. You need to look at Jesus. Look at Jesus. Yes. Kila mtu inua mkono. Ukina kwa kwako. Sema Jesus. Jesus. I am born here. Listen, no. I say I am born here. Zie woba yede yo. And Jesus. Lakini Yesu has changed my life. Abindwa dhayo. Tonight. Kiwe yo. He will change your life. Nuku bindwa dhayo wako. Kama unaamini maisha yako yatabadilika pigia Yesu makofi. Kenda na ukiaga yende kumbinda dhayo kunia Yesu makofi maseo. Inua mkono. Ukina koko. Sema nimemkataa shetani. Nimemkataa shetani. Nakubali Yesu. Nakubali Yesu. Kama unakubali Yesu tembea hapa tuombe. Kedha nuri kila Yesu tenge watu boy. I can see mothers are running here. Niona mwaitu masembere mokite ba. Ukiona mtu anaondoka kwa hii mkutano ni yeye anaroga mji. Ona mundu aisembe umebani na wao huko wa mkutano. Tembea ukuje hapa tuombe mzee. Tusembe uke bado. Tunakuheshimu. Ndio unaengere ndai ya nene. Unabaki kwa duka uo. Na tunamaliza wachawi kwa nini mmoja wa? Imana mwiyuko batu boye nengi. Kila mtu akuja hapa tuombe. Kila mtu akuja batu boye. Tutembea hapa tuombe. Tutembea bambe tu boye. Hiyo sukuma unanunua utanunua baada ya mkutano. Umenunua siku nyingi na hujabadilika. Nuku wa sukume naomba no. Kila mtu Mzambeni ako hapa. Mwanduone ma Mzambeni moga. Ba. Kama unaongopa wezi wako hapa. Hawako huko kwa duka wako hapa. Inye hii kuduka nisiba. Kuja hapa tuombe. Koti anduka na yuko. Acha duka heshimu Yesu. Nenga Yesu ndiye na yuko ba. Asanti. Acha kibanda ya boga kimbia tuombe. Tia kibanda cha boga na yuko ba tuombe. Kila mtu anatoka hata kwa mbaa. Tokeni mkuje tuombe. Ano maumile mpaka kuya mbaa. Asante wale wanatoka kwa mbaa. Asanti asanti ukai. Come. Ukai. We pray. Tuboye. Everybody is here. Kila mtu onde yume. Asante kwa wale wanakuja. Sana ndio namo kiti. Mungu awabariki. Ngaina mwadhime. Kila mtu ako hapa. Kila mundu e bayu. Biashara imesimama Mzambweni. Biashara ya mama Mzambweni. We are preaching Jesus here. Tuita bana Yesu pa. Thank you asante kwa wale wanakuja. Thank you. Praise and worship Mungu. Praise and worship. Tafadhali. Wapigie makofi ni wale wanakuja. Mwima kuniemaona hapo kiti. Vijana nyinyi mko hapo kujeni hapa tuombe. Ukaibati boye. Umevaa white gopo. Maisha yamekukalia na utaki Yesu. Come we pray. Ukaibati boye. Jesus is the one who changes life. Yesu ni wao waliola madhayo. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni Yesu mako maseo. Inua mkono wako. Kila kwa kwako. Sema Yesu. Yesu. Ninakuita. Ninakuita. Kila minyororo. Kila minyororo. Imenifunga. Imenifunga. Ikavunjike. Ikavunjike. Inua sauti yako sema ivunjike. Ivunjike. Minyororo ya umasikini. Ivunjike. Nikisema unasema ivunjike. Minyororo ya umasikini. Ivunjike. Minyororo ya uchawi. Ivunjike. Minyororo ya ulevi. Ivunjike. Minyororo ya ukahaba. Ivunjike. Ukiona mtu asemi ujue hiyo ndio inamkamata. Wana mtu atao na mamata. Nasema minyororo ya ukahaba. Ivunjike. Minyororo ya ulevi. Ivunjike. Minyororo. Yote. Ivunjike. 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 Walisema Yesu. Maasya Yesu. Minyororo yote ikavunjika. Nyoyote si atilikanga. Listen to me. Bidhu kishi. Your life will never be the same again. Dayo waku no equal yuka kuma mungu. Close your eyes, we make a prayer. Pinga method boy. Father, in the name of Jesus, I thank you for everyone under my voice. Father,
You have sent me in many places. And you have healed people. You have delivered people. I have laid hands on the sick and they have been well. Lord, I have delivered people from powers of witchcraft. I ask you tonight, remember my people. Remember my people. Heal them. Deliver them. Set them free. Father, I ask you that you deliver my people. Heal them. Save them. In the name of Jesus. In that state of prayer, every eye is closed. The only one who can help your life is Jesus. You are here and you are not born again. I don't care which church you go. And I will also not tell you to come to our church. I am telling you, receive Jesus. Receive Jesus. I received Jesus and he changed my life. Receive Jesus. He will change your life. Every eye closed. You are here. And as you are saying, Jesus. Yes, change my life. I want to give you my life. I want to get born again. And you are saying, reverend, yes, you are praying for me. I will say, yes, you are here. You want to give your life to Jesus. Yes. Raise up your hand. Yes. I will pray for you. Yes. You want to get born again? Don't thank you. Asante kwa hiyo mikono, every eye is closed. Tumingi ni mbele hiyo. Asante kwa hiyo mikono. Inua mkono vizuri nikuone. Mungu ni sangu wani. Mahali ulipo nitakuombea. Wala uenye kuombea. Mahali ulipo nitakuombea. Wala uenye kuombea. Unataka kupokea Yesu. Sasa Yesu. Inua mkono wako vizuri. Bila kuomba kunyasa. Raise up your hand. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Asante. Asante. Usikubali kubaki bila Yesu. Tuketi kile kuti wote na Yesu. Unahitaji kupokea Yesu. Wende kwanza Yesu. Inua mkono wako nikuombe. Kile Mungu akubariki. Thank you. Asante sana. Inua mkono tukuombe. I want to pray for you. Asante kwa hiyo mikono. Inaona mkono kwanza. Asante kwa hiyo mikono. Inaona mkono kwanza. Asante kwa hiyo mikono. Inaona mkono kwanza. Unataka kupea Yesu maisha yako. Nenda Yesu dai wa. Inua tu mkono wako. Naomba sana. Nitakuombea. Kuombe. Asante. Asante kwa hiyo mkono naiona. Inaona kwa hiyo mkono vizuri. Unaona hiyo mkono naiona mama. Hiyo mkono naiona. Dada yangu. Hiyo mkono tu. Uokoke. Jesus. Yes. Is the troubleshooter of every problem of man. You will soon go up and in a man. Receive Jesus. Asa Yesu. Nafasi iko. Mwana wewe. Hiyo mkono uoko. Hapo tangia. Asante. Asante na kuona. Na kuona. Nimekuona. Na kuona. Na kuomba kwa jina la Yesu. Kuja hapa tuombe. Tutembee watu. Kuja tuombe. Tutembee watu. Natupa hapo pale. Chama ni huyo, mwambia kuja ni mbili na moja. Ni wosu wanate. Kuja, tembea tu hapa mbele kidogo. No mwe bye basta. Kuja ni kazi nyuma. Mama ya soge tuko mbio. Sidi kwa kuja. Eh, na ima. Kuja tu. Mama ni wewe naongelesha. Kuja. Eh, kuja tu. Sipa tu. Kuja tu. Kuja tu. Kuja. Ok. Sante. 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 Tunakugoja uokoke. Tukwetele uokoke. Leo, toka leo, nimeamua kuokoka.
Set you free. In the name of Jesus. Be free. Be free. Be free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release that anointing. Be free now. Riparosa kata. Ribasaka yando. Yes. I set you free. From the powers of darkness. I release fire. To destroy everyone. And every spirit. Get up, Peppa. Aside to you, that you fail in life, I destroy it. I destroy castles. Power of drugs. I destroy you. In the name of Jesus, receive that power. Receive that power. In Jesus' name. Say amen. Amen. Listen to me. You know I'm gonna say my every chain. Every chain. Sema kila minyororo. Kila minyororo. Minyororo ya magonjwa. Minyororo ya magonjwa. Minyororo ya ulevi. Minyororo ya ulevi. Minyororo ya ukaba. Minyororo ya ukaba. Minyororo ya uchawi. Minyororo ya uchawi. Inavunjika sasa. Inavunjika sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba. Baba. Kila jicho tufunge macho. Giving him another. I want to make a prayer. Every sickness will go now. You will be healed now. We will work for you. Every eye closed. Giving him another. You are here and you are sick. We buy a man. What are you going to do? Raise up your hand. I will make a prayer for you. It is free. You are sick. You are sick. You know I'm gone. Mali ulipo. I want to pray for you. You are saying Jesus. I say yes. Jesus. Yes. Deliver me. Go and that's it. You know I'm gone. Wako. Wale wagonjwa ndio wameinua mkono. Inua mkono. Unasema Yesu. We say yes. Ponya maisha yangu. Ponya dhayo wako. Asante. Wagonjwa. Inua mkono. Kenda we muwau. Inua mkono. I want to pray. Father, Asa, I thank you for the sick. Sign on you know I'm going to come back. The sick. Come on, you know I'm going to keep you up and come back. Rani, I lay my hands on you. Semba wangu boye. It doesn't matter what it is. God will heal HIV. God will heal cancer. God will heal asthma. God will heal backache. Kuna mtu wako hapa anasikia kitu huwa inatembea kwa tumbo. Pia mtu huyu akinukitembea hapa huwe bundini. You ate some food and from that day. That is the time your problem started. Come here, I will pray for you. Listen. The last time we had a crusade here, crusade, one of us here had a relative from Kambu who was sick. Aina mundu wao wa Kambu wae mwau. Alikuwa na kidonda. Aina kitau. Na haikuwa inapona. Na kiapoa. Akamulipia ticket. Na muipia fare. Kutoka huko kuma kukambu akakuja oka alipokuja hakunipata hapa na ukienda bidhi hapa akakuja mpaka kivalo oka kuya kivalo akasema hii mugo asia kukukwa nilienda kujenga kwa muganga na ndiye kwaka kwa mundu mwe na nikwa kwa rusa na nakalwe nikaindoka ini na kidonda haijawahi pona na kitauki yapo acha nenepa ana nimekuja uniombe na noko mboye nikamwekelea mikono na mwili la moko. That was last year. Mwaka mubitu. That was last year but one. Ya mwa miaka mili mibitu. Wakati nilikuwa na crusade ya. Lari na crusade ba. Nilipo mwekelea mikono. Na mwili la moko. Nikamwambia enda na umepona. Na mwethi na ewa pona. Kuanzia wakati huo. Kumepinda jiu. Kidonda ikakauka. Kitauchanya. Na akapona. Na apoa. Listen.
We are not trying Jesus. We know Jesus heals. And from today, every power of witchcraft, I say every power of witchcraft, it will break tonight. Listen. Today, the Lord will heal you now. I say now. It doesn't matter what you are suffering from. Jesus is the healer of all diseases. You are there, you are sick. Please come. Let me add this. You are here. And you have a sick person at home. And you want to represent that person here. Connect yourself. Connect that person through you. You have a sick person at home. Panga line hapa nyuma. Uko bado boye. Unataka kusimama kwa mtu wenu mgonjwa. Simama nyuma. Wenda kuunga mama nani wale. Wale wagonjwa wenyewe mbele. Ala wau. Kama unasimama na mtu wenu nyuma. Kera we represent mtu wenu opwe tena. They will be healed now. Me power are you? Inua mikono. Ogilio kwako. Kila moko mako. There is power. Power. Wonder working power. In the blood. Of the Lord Jesus. There is power. Wagonjwa wote kimbia hapa tuombe. Kama uko na mtu wenu mgonjwa kimbia hapa. This is a healing and deliverance crusade. Witchcraft. Oi. I destroy you by the anointing. In the name of Jesus. Children of Jesus. Kila mtu sema fire. Fire. Rakatosa kata. Yes, yes. Ribabosi kata. Yes. Parosa kata. Yes. Pokea moto. Ayo maki. Pokea moto mwachilia. Maki. Tasia. Fungua maisha yake. Tasia madhange. Fungua maisha yake. Tasia dhai wake. Sadadadada. There is power. Power, wonder working power. I destroy witchcraft. Yes. Yes. I destroy you now. Yes. I destroy you by the anointing. Yes. I destroy you by the anointing. Yes. Loser. Yes. Loser life. Yes. Loser life. Yes. I destroy you completely. Yes. In the name of Jesus. Yes. And I set you free. Yes. Be healed. Yes. Be healed. Yes. In the name of Jesus. Sidwa ni ya Yesu. Inua mikono, inua mikono. Kila mako maku. Achana na hele, tuwa lale. God is waki yona. Gaino kumothu kuma. My God. My God.
Madam, the Lord says you are healed. Inua mikono. Inua mikono yote. Wina mako maku. Funga macho. Fire! Yes. I destroy every witchcraft. Yes. Powers of darkness. Yes. Be broken now. Yes. Pokea moto. Yes. Pokea moto. Yes. Pokea moto. Mata. Pokea moto majaye. Yes, yes. Pokea moto. Pokea moto. Watch. Lose her life. Yes. Piga duru wende. Yes. Piga duru wende. Yes. Piga duru wende. Yes. Fungua maisha yake. Fungua. Fire on the stomach. Yes. I destroy witchcraft. Yes. Lose her life. Yes. In the name of Jesus. Yes. Kula moto. Yes. Kula moto. Mata. Kula moto wende. Mata. I destroy you. Yes. I destroy your power. Yes. I set your life free. Yes. In Jesus' name. Sit down here. Yes. Hey, rakatatata. God is helping people now. Hey, atendia ndo you. I say God is helping people now. Hey, atendia ndo you. Yes. I destroy you. Yes. Yes. I destroy every sickness. Yes. Spirit of the devil. Yes. Lose our life. Yes. Lose our life. That's it, okay? Lose our life. That's ya. Lose our life. That's ya. Fungua tumbo yake. Fungua hiyo tumbo. Fungua. Fungua hiyo tumbo haraka. Fungua. Fungua hiyo tumbo. Fungua. Piga duru wende. Yes. Fungua hiyo tumbo. Fungua. Fungua hiyo tumbo. Dasiebu. Rikatatata. Parosa kata. Sia da sia da sia. Makatara babu. Yes. Pokea moto. Mati. Kila ugonjwa. Kila wau. I destroy it now. Kwa nanga. I destroy that spirit. Nanga roba. I destroy that witch. Nina nanga. Be healed now. Poa. Be healed now. Poa. Be healed. Yes. In Jesus name. Sidwa ni ya Yesu. You are healed. We mubosi. In Jesus' name. Sirwa ni ya Yesu. Yes. Liparosa dia kata. Yes. Makarosa kata. Yes. I destroy every spirit of sickness. I command you now. Now kwa wewe. Lose our life. Tashia na yake. Yes. Yes. Anza kwenda. Yes. Lose our life. Be healed. Yes. Power. Be healed. Power. Be healed. Zakatara. Be healed now. Yes. Power. Be healed now. Power. Be healed now. Be healed now. Power. Be healed now. Power. Pokea hiyo moto. Satanara. Pokea hiyo moto. Mwaki mwaki mwaki. Pokea hiyo moto. Waza mwaki. Be healed now. Yes. Hey. Yes. Nimeachilia moto. Miezi mwaki. Nimeachilia moto. Yes. Kila roho ya giza. Yes. Lusa. Asia. Lusa na. Mudasie. Lusa na. Mudasie. Lusa na. Mudasie. Lusa na. Sakatatara. Pokea hiyo moto. Yes. Pokea hiyo moto. Yes. I set you free. Now that's ya. In the name of Jesus. Shindwa ni ya Yesu. Inua mikono. Yes. May the Lord heal you now. Nyamaza tu nikuombea. Yes. Nyamaza tu nikuombea. Inua mikono. The power of God will come upon you. Pina no you there. And every disease will go. Kila wao no you thi. It is over. Ni ya dhala. Pokea hiyo moto. Funga tu macho na unyamaze nikuombea. Yes. Power of God. Yes. From the head to the toes. Yes. Power to heal you. Yes. Power to deliver you. Yes. Witchcraft and the powers of darkness. Yes. I destroy you now. Yes. Pokea hiyo moto. Yes. Be healed. Yes. Be healed now. Yes. In the name of Jesus. Sitwa ni ya Yesu. Thank you, Father. Kama ni wewe mgonjwa nataka kukuombea direct alafu niombee wale wengine. Inua mikono. Hey, mama. The Lord says you are healed. Inua mkono kuja hapa. Inua mkono. Ninatafuta mtu yule kitu inatembea kwa tumbo. Pe mundu pe kitu kitembea hapa iwepo. Ni wewe mzee. Unapona leo. Uyebo munde. Eh. Kuna mwingine? Pe ungi. Mama inua mkono. Eh? Ah, wewe kuja kwanza. Ambauka. Wewe nitaombea kwanza. Simama mama mkono. Inua mikono. Kaa kidogo kando yake. Wewe, witchcraft. Yes. You will see what will happen. Yes. Fire. Yes. Fire. Yes. Fire. Fire. I destroy witchcraft. Yes. Powers of darkness. Pokea hiyo moto. Pokea hiyo moto. Fire. Pokea hiyo moto. Fire. Pokea hiyo moto. Fire. Rakatatata. Yes. Nimeachilia moto. Yes. Nimeachilia moto. Yes. I destroy that witchcraft. Yes. Witchcraft die by fire. Yes. Ayaanza kwenda. Yes. Anza kwenda. Ambie yodhi. Nimeachilia moto. Hale chamwake. Fungua mashake. Tasia na yuake. Fungua mashake. Tasia. Fungua mashake. Tasia. Fungua mashake. Tasia. Fungua mashake. Tasia. Fungua, fungua, fungua. Tasia. Fungua, fungua, raka, fungua. Fungua, fungua, witchcraft. Yes. Witchcraft die, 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 die. Die now. Die by fire, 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 fire. Yes. Rakatata. Yes. Ta ta ta. Yes. Rakato to te di di di. Yes. Rakatata.
siada yake. Aya rudi mali unitoka. Yes. Yule alikutuma. Yes. Yule alikutuma mwambie ni kubaya. Yes. Misambweni Yesu ametembea. Yes. Aya ya ya. Kila mtu sema fire. Fire. Sema fire. Fire. This is the deliverance and healing crusade. Yes. God is the delivery people. Yes. Moto. Yes. Piga duru wende. Moto. Piga duru wende. Yes. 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 Uchawi onda. Yes. Enda. Yes. Enda zaza. Yes. Enda zaza. Yes. Enda zaza. Potea. Enda zaza. Yes. Lusa. Yes. Lusa. Yes. Fungua tumbo yake. Ta ta ta. Fungua tumbo yake. Fungua. Fungua tumbo yake. Fungua tumbo yake. Fungua. Dasia. Fungua tumbo yake. Fungua. Fungua mashaka. Ta ta ta. Fungua. Zabrade. In the name of Jesus. In Jesus' name. Yes. In the name of Jesus. Sirania Yesu. Piga durada. Yes. One, two, three. I set you free in Jesus' name. You are free. We mudasi. Nani mwingine tikitu inatembea kwa tumbo? Pia ungeepupia zinitembea hapo kwa tumbo. Yes. Fungua. Yes, dasia. Kila mtu sema afunguliwe. Yes. Nimeachilia moto. Moto. Piga durwende haraka. Yes. Wewe unayesumbua. Yes. Piga durwende. Yes. Pastor Mount, where are you? Lay hands on her. Mwilela moko. Continue to pray. Nani mwingine? Kuja. Sarara. My goodness, my goodness. Yes. Every sickness, kila wau, witchcraft, oi, in me somebody is die today. Me someone who you the Lord has decided to help my people. I say the Lord has decided to help my people. Ngainu twa no bangi otedia no makwa. Mwekele mkono kwa tumbo. Yes. Boss, ile chakula ulikula. Yes, leozu waiye. Uchawi kaingia. Woi walika. Wakati umefika. Hivi ndabika. Parosa kata. Tiriresia. Ribabosa kata. Yes. Toa mali yako yote. Yes. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa yote. Yes. Yes. Toa uchawi. Yes. Anza kutoka. Yes. Nimeachilia moto. Yes. Fire on you. Fire. Fire on you. Fire. Fire on you. Fire. Anza kwenda. Fire. Fungua tumbo yako. Fire. Tumbo fungua tumbo yako. Rikato tata. Riparosa kata. Yes. Nimefungua. Yes. Maisha yako. Yes. Nimeachilia moto. Yes. Kuanzia kichwani mpaka nyayoni. Yes. Nimechoma hiyo uchawi. Yes. Kazi yote yangiza. Yes. And I set you free. Yes. I set you free. Now that's ya. In Jesus name. Sitwa ni ya Yesu. Mama kuja hapa. Mama, mateso yako yote yameisha kuanzia leo. Madhena magonde madhena kuma munde. Bwana anakupanguza machozi. Ngai no kuiko ubangu la methoi. Inua mikono. Kila koko. Oh my God. My God. Father, asa, I release fire. Naleta mwaki. Anointing of God. Paka wangai. To break loose. Kutasha. Every work of the devil. Kila wewa limo. Sickness. Mawau. Lose our life. Leta na yuake. Anza kwenda. Yes. Anza kwenda. Enda. Anza kwenda haraka. Ambie ya uthiu. Anza kufungua maisha yake. Enda. Anza kufungua maisha yake. Leta na yuake. Anza kufungua maisha yake. Makatori ya da zakata. Yes. Riparose di bada. Yes. Parose katia. Yes. I destroy witchcraft. Yes. Powers of darkness. Yes. Spirit of disease. Yes. Loser. That's ya. Build. Power. In Jesus name. Sietwa ni ya Yesu. Kuna mtu amekuwa na anauma na mgongo na inapita inamkata hapa. Yani hiyo item hapa. Angalia hapa. Mkono wa kuume. Unasikia unakatwa. Yani huyu aoitemwa. Na uko hapa kimbia. Na we base baba. Niko na mmoja hapa mwingine. Peo mwepe unge. Unasikia mgongo? Huyu amuongo. Kuja hapa mama. Ndoke ba. You will be healed, don't be worried. You are no, you. No boga. Katwa hapa. Ndoka make. Ah mama. Hiyo uchawi inachomeka. No you thela oi. Hiyo uchungu inaenda. Inua mikono. Wono hiyo thela. Kila mtu sema iondoke. Iondoke. Ausemi, sema iondoke. Iondoke. Sema uchawi ishe misambwene. Uchawi ishe misambwene. Parosa kata. Yes. Ridi badosa kata. Yes. Para kata. Nimeachilia moto. Moto. Moto kwa tumbo. Moto. Moto kwa mgongo. Moto. Anza kuenda. Yes. Anza kuenda raga. Yes. Yes. Kila uchawi. Yes. Kila uchawi. Yes. I destroy you by the anointing. Yes. Build. Yes. Lusa. Mudasie. Toka sasa. Yes. Toka uchawi. Yes. Ondoa yote. Yes. Ondoa. Ondoa. Ondoa yote. Yes. Hey. Yes. Nimeachilia moto. Yes. I destroy witchcraft. Yes.
Fungua. Piga duro. Asia. Piga duro. Yes. Piga duro. Yes. Piga duro. Yes. Piga duro. Yes. Anza kwenda. Yes. Anza kufungua maisha yake. Anza kwenda. Piga duro. Piga duro. Fungua. Fungua haraka. Fungua maisha yake haraka. Weke maiti hapa. Piga duro. Piga duro. Fungua. Fungua maisha yake. Fungua. Fungua. Fungua haraka. Fungua haraka. Yes. Fungua maisha yake. I destroy witchcraft. Yes. I am one. At the count of three, you pick a duru kienda kabisa. Uridi kusume. One. One. Two. Pick a duru kienda. I set you free in Jesus' name. Yes. My God. Shika mahali kwa mgonjwa mzee. Ay, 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 ay. Evangelist, wekelea mikono kwa hiyo tumbo. Yes. I raise against spirit of witchcraft. No kila chambre na kila pepa wa wori. Spirit of the devil. Pepa wa satani. Cause pain. Wete wo. I destroy you. Inakwananga. I destroy you. Inakwananga. I destroy you. Inakwananga. I destroy you. Inakwananga. Pokea moto sasa. Mata. Anza kutoa hiyo mali yote. Toa hiyo uchawi. Yes. Toa yote. Yes. Uganga. Yes. Kazi ya giza. Yes. I destroy, I release yes. fire. Yes. I release fire. Yes. I release fire. Mwaki. Mwachilia raka. Yes. Mwachilia raka. Mwachilia raka. Fungua mashaka. Tadada. Fungua mashaka. Dasia. Fungua mashaka. Dasia. I release fire. Yes. Fire. I release fire. Fire. I release fire. Fire. I release fire. Fire. Aya. Yes. Toka. Yes. Achilia mashaka. Yes. Achilia. Yes. Yes. Lose him now. Mwadashie. Lose him now. Yes. Lose his stomach. Yes. Lose his body. Yes. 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 Ra, ta, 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 ta. By this anointing, every yoke will be broken. Kila nolo yutilika. By this anointing, every yoke will be broken. Kila musiko yutilika. And everybody will be lifted. Kila I release fire seven times. Fire seven times. On this anointing. Yola mauta. And I cleanse it. Nine, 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 yes. Yes. Pray close. Tilika. Yes. Yes. Hey. Yes. Rakata. Makarabo. Rikata. Rosa. Makaro. Rakata. Radi. Dada. Lose his life. Lose his life. Lose him. Lose him. Lose him now. Yes. Lose him now. Lose him now. I destroy you completely. Yes. In the name of Jesus. Yes. Zata dada. Rabrade sitide. Rande baganda. Parosa kata. Yes. Zakarabakata. Yes. Yes. Name of Jesus. Sidwania Yesu. Mama Shiro ni no mikono. Kila kwako. Bring the anointing. Nanga mauta, mauta, mauta. Oh! I don't care what this is. But the Bible says I will lay hands on the sick. And they shall be well. Poke your motto. Yes. Poke your motto. Yes. Poke your motto. Yes. Be free now. Yes. I destroy that sickness. Yes. Ay, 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 ay. You spirit of the devil. You are a disease. It doesn't matter what he did for you to come. But I raise as a prophet of God. I destroy your powers. Ayaanza kwenda. Yes. Anza kwenda. Ondoka. Anza kwenda. Si. Anza kwenda mwachilia. Yes. Achilia mashaka. Ta ta ta. Achilia mashaka. Ta ta ta. Raka ta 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 ta. Yes. Bow down. Yes. Bow down. Yes. Bow down. Yes. Bring her down. Yes. Die. Mwende mwende. I destroy you. Yes. In the name of Jesus. Sirwa ni Yesu. Lose her life. Mwadashie. Lose her life. Yes. Da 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 da. Lose her life. Yes. You spirit of the devil. Yes. Kula moto. Moto. Kila mtu sema fire. Fire. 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 Bow down. Fire. I destroy your powers. Yes. I destroy your powers. Yes. I destroy your powers. Yes. Yes. I destroy your powers. Yes. I destroy your powers. Yes. I destroy your powers. Yes. I set your spirit free. Yes. And your soul free. Yes. In Jesus' name. Shakatata. Makaro zakata. Yes. Bring the anointing. Nenge mauta, nenge mauta. Kuja madam. Uga. Zalara. Sema Bwana Yesu. Sande kwa kuniweka huru. Sande kwa kuniweka huru. By this anointing, yes. By this anointing, yes. I set your spirit free. Nah, they said, "Be healed." Be
right now. Yes. In Jesus' name. Thank you, Father. Wale ulikuwa umesimama kwa sababu mweke chini, mweke chini. Wale ulikuwa umesimama kwa sababu ya familia yenu kuja hapa. Kilepe mundu wenu mwa una wiunje bao kabambe. Pe mundu wenu mwa usemba ba. Hakikisha umewasaidia hao wanasimama wakae mahali pazuri. The anointing of God is here. Upako wangaiwe ba. God has decided to help my people. Ngaiya mwakutaje ndo makwa. Today we are here tomorrow. God has decided to help my people. Every sick person shall be healed today. In the name of Jesus. Yes. Inuani mikono. Ayayaya, madam. Sakatata. Niangalia. Yes. Imeisha. Yeah, it is over. You are the la. It is over. Yeah, the la. Inua mikono. Yes. Ninaingia katika anga ya familia yenu. Nani kaendea kibeba ya musiwe? Ayayayaya. Yes. Okay, okay. Ni wewe mgonjwa ama ni mtu? Mtoto wako. Ako wapi? Nyumbani. Amekuwa mgonjwa kwa how long? Miaka mingi. Kutoka standard 4. Shida nini? Kuanguka. Kuanguka. Kesho umulete. Inua mikono. Kila inua mikono na ufunge macho. Ninaingia katika anga ya kwenu. Nalika beba ni wenu. Ninaingia katika vizazi vilivyopita. Nalika isiele siasa. Kila roho ya kifafa. Kila beba wa ungathuka. I destroy you. Nina kwananga. Ayayaya. Yes. Madam nguvu zinakuja juu yako. Dadadadada. That spirit will never follow you or your children. In the name of Jesus. Answer kwenda. Yes. Lose their family. Lose their family. Lose their family. Pokea moto hiyo. Hiyo anga ya familia imeshika moto. Moto. Imeshika moto. Moto. Imeshika moto. Moto. I disconnect this family. With that spirit. Ya kukufa. Ya kifafa. That spirit. Yes. Anza kuenda. Achilia familia yao. Leche musi. Achilia familia yao. Leche musi wao. Achilia familia yao. Da, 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 da. In the name of Jesus. Sidwa ni ya Yesu. Lose their family. Leche musi. Lose their family. Leche musi. Lose their family. Leche musi. Sema hiyo familia ifunguliwe. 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 Pokea moto wewe. Yes. Wewe. Yes. I call those spirit here. Neta mabeba zupa. Kila roho. Kila pepa. Inayo sumbua familia yako. Uthi inazia musio. Na mtoto wako. Na kana kaku. Mahali alipo nimeachilia moto. Nale chamaki bala uwe. Be free. Dawa. Be free. Dawa. In the name of Jesus. Sema ni ya Yesu. My God. Yes. I set your family free. Nale chamaki bala uwe. Nilete uyo mtoto kesho. Ete kana kuone. Madam. Inua mikono. Iyo roho. Bebos. In your family. Musini wenu. I listen. Hili now. Nale siobosyo oyu. Mahali alipo. Pala uwe. I destroy powers of darkness. Nane kapina wape. And the witchcraft. No way. Let your dad be healed now. Receive that grace. Osamumo. Receive that grace. Osa mumosu. Receive that grace. Osa mumosu. In Jesus' name. Sietwa ni ya Yesu. Zabadada. Nua mikono. Naingia katika anga ya kwenu. Nani katika ya kwenu. Navunja madhabao ya magonjwa. Nani anga madhabao mao. Katika familia yenu navunja madhabao ya uchawi. Nati langa madhabao mao. Yes. Yes. Let those altars be broken now. Madhabao makatileke. Receive that grace. Samuma. Be healing now. Power are you. Pokea moto. Maki. Pokea moto. Maki. Pokea moto. Za maki. Achilia hiyo familia. Yes. Pokea moto. Mata. Pokea moto. Mata. Pokea moto. Mata. Achilia hiyo familia. Yes. Achilia huyo mtoto. Yes. Be healed now. Yes. In the name of Jesus. Sidwa ni ya Yesu. Makarababuzi. Nadelezi ya. Madam. Yes. Sioni hii ni nasumbua wewe. Inua mikono. Mwachilia. Kaa nyuma yake. Mungu atakuweka huru. Huyo umekuja si yeye akona shida ni wewe. Ni wewe. Ni wewe uko na shida. Inua mikono mwachilie tu. Kaa nyuma yake pastor. Sema Bwana Yesu, niweke huru. Kuanzia leo, hayo magonjwa na mambo ya familia yetu hayatanifuata. Nimekataa uchawi na kazi ya giza.
kwa jina la Yesu niko huru. Amen. Inua mikono. I release fire. Yes. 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 Fire. Moto. To destroy those altars. Yes. Kula moto. Yes. Achilia maisha yake. Yes. Achilia maisha yake. Kasi adhali wake. Fungua maisha yake. Tangua. Fungua maisha yake. Kasi adhali wake. I destroy. Give me anointing. Yes. I destroy altars of your family. Yes. Let them be broken now. Yes. Let them be broken now. Yes. In the name of Jesus. Yes. That spirit of sickness, I destroy it now. In the name of Jesus. Ora karababozi. Makatara bagando. Yes. Ribababoza kayanda. Yes. Paraka tabaganda. Yes. Ribababoza. Yes. I release fire. Yes. In your family. Yes. Spirit of sickness. Yes. Bondage. Yes. Let every chain break. Yes. Break now. Tilika. Break now. Tilika. Every chain break now. Break now. Tilika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you and your family free. Yes. In Jesus' name. Father, I pray for Mogo. Yes. Mogo. Yes. Mogo. Yes. Spirit that is tormenting your family. Yes. And you in yes. particular. I release fire. Yes. Moto juu yako. Yes. Pokea moto. Yes. Pokea moto. Yes. I destroy those spirits. Yes. Of sickness. Yes. Mogo, wherever you are. Yes. I destroy those powers. Yes. Be healed. Yes. Be healed. Yes. Be healed. Yes. Be healed. Yes. Be delivered. Yes. Be delivered. From that sickness. Yes. Mama, may the Lord. Bwana asikie kilio chako na akuponye. Na aponye familia yako. Yes. Katika jina la Yesu. Inua mikono ni kuombea wewe. Yes. Father, I thank you for this mama. Sana nwa mama. Yes. Time has come for deliverance. Ibina yako na wewe abika. Of you and your family. Ya kuna mzee wako. Pokea hiyo moto. Yamaki. Pokea hiyo moto. Yamaki. Pokea hiyo moto mwachilie. Yamaki. Pokea hiyo moto mwachilie. Yes. Fungua maisha yake. Yes. Fungua maisha yake. Asiye na yake. Rakata. Paroza kata makarado zakayanda. Yes. I destroy every altar. Yes. Set this mama free. Yes. I declare. Yes. You are free. We must here. Be healed. We must here. Together with your family. Pamuna mosi wako. In Jesus' name. Sitwania Yesu. I want to pray. Nienda upoya. Kama ndoa yako iko na shida na unasema Bwana ponya ndoa yangu, kimbia hapa. Mtu anaoa kwa na dhani wazee Yesu. Ama ndoa ya mtoto wako iko na shida. Kana mtu anaoa mwana uwe na dhani. Unasema Bwana ponya familia yangu, kimbia hapa mbele. Yesu bosi amosi wako ukabambe tu boya. Ndoa iko na shida. Yaani msiwe na dhani. Yako ama ya mtoto wako kimbia hapa. Msiwe wako kana mtu anaoa mwana uwe na dhani ukabambe. Simama kwenye pengo kwa sababu ya yeye. Ungama mwana ni. Kimbia haraka. Tusembe bade boya. Bwana anaponya ndoa saa hii. Ngai yapo sia mtwano yonde. I want to make one prayer and I finish. Ni ndobo ya ndimina. Uko na biashara na inaendelea vibaya. Wina biashara na iendeneza. Nataka kuombea wanabiashara wa Misambweni. Ni ndobo ya anabiashara wa Misambweni. Kama wewe ni mwanabiashara Misambweni na uko hapa, kimbia hapa. Kedha kuna baita Misambweni ukaba. Kama unaabudu Mungu wa kweli, kimbia hapa. Kedha dhaidangi ula witha ukaba. Biashara za miti shamba tunafunga kuanzia leo. Biashara sia kamote twemino monde. Only the businesses that worship God. Biashara ila sia ngaile sio sio hii. Kwende hapa mbele wana biashara, I want to pray for you. Kela kuna biashara kabango. Oh, you want to start a business, kibi hapa. Kana uenda kuambia biashara kabango. I want to release that grace. Nienda kuleja mumosu. Ninawangojea. Wana biashara ama unataka kuanzisha biashara, kama I want to pray for you. Nienda kuboya. Kama wewe ni mwanabiashara na uko hapa, kimbia hapa. Kedha kuna biashara na uibandu uko bado boya. Come we pray. Uka to boya. Aya ya ya. Aya ya ya. Boya ni nzio. Wale walikuwa Asante, asante. Asante, asante. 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 Wana biashara. Atandivya. Pia tunaombea ndoa. Kama ndoa yako iko na shida ama ndoa ya mtoto wako, kimbia hapa. Kila mtu ana wako kana wa mwana huyu na dhinoga unga mwana ni. Asante, asante. Asante. Asante.
Wana biashara inua mkono. Wale mnakuja kwa sababu ya biashara. Wale wamekuja kwa sababu ya biashara kuja pande. Ukangalikwe. Kambo. Asante. Ndoa. Wewe. Ndoa. Ndoa. Inueni mikono. Wandoa ni waombe. Ukulei moko. Alama mutwana na mvoye. Zakaloba. Jesus. Yesu. You attended a wedding in Cana. Why are you losing your cana? You are the starter of weddings. When you want be a semitano, I pray for these dear ones. Nabo ya a. Let their families be healed. Ega misi yoi kapoe. Every witchcraft and powers of darkness. Lawo ina mapina ma wimo. Fighting your families. Okita misi yenu. Let it be broken now. Keka tiliko yu. Eh. Yes. Fire is falling in your families. Moto ibaluga misi yenu. Destroy witchcraft. Yananga woi. Powers of darkness. Pina wa wimo. Against your families. Receive that grace. Ozamumo. Receive that grace. Ozamumosu. Let your families be healed. Let your families be healed. Misika boy. Let your families be healed. Misika boy. Let the families of your children be healed. Misi asiana senika boy. In Jesus' name. Sitwani ya Yesu. Amen. Amen. Munaweza rudi. Sio kai. Wale wa biashara kujeni hapa. Alama biashara kai bambe. Sikiza. Mithugeshi. Nyinyi wamesambwa nisikiza. Inyuma mesambwa ni upigeshi. Mumekimbia kwa Yesu. Mukie kwa Yesu. Mwasemba kwa Yesu. Mumekimbia kwa Yesu. Usembie kwa Yesu. Mwasemba. Mwasemba kwa Yesu. Hawakuzemba jana. Na Bwana atawasaidia. Ngaino kumotevia. We are not preaching church. Tio tabani ya kanisa ba. Ya kitu wazia Yesu no kumotevia. Biashara za majini tumefunga. Biashara za majini ni tuoba. Biashara za mitishamba tumefunga. Biashara za tumeteni tuoba. Let people watch you from today. Ano mama sisi, mambo sisi kuma mwende. Nwani mikono. Ukili imoko. My father. Asa wakwa. You sent me here. Wandu mapa. That you help these people. Ute vyandua. In the name of Jesus. Situa ni ya Yesu. They have looked unto you, Jesus. Mausisi Yesu. So that their businesses will be healed. Biashara sio ikapoe. Some want to start business. Angi mene kuambia biashara. Others have the businesses. Angi mene biashara. I pray that you expand their businesses. Na boyo kama dandasie. Any devil. Kila yimo. Any witchcraft. Kila woi. That will raise against them. Uloko kila chamu. Shall be defeated now. Ukasindwa oyu. And forever. Natena natena. Anyone. Yeah, mundu wande. Who will fight against them. Loko kinena nao. This voice from above. Waje umeta yu. Will fight them. Ukamokitea. Will fight them. Ukamokita. In the name of Jesus. Sitwa ni ya Yesu. I destroy forces that operate in Misambweni. Nana nga mabithana mabuthuku mami zambweni. Awa wamesimama kwenye pengo kwa sababu ya wanabiashara wa Misambweni. Ama umga mamana nundua na biashara mami zambweni. Na kama nabii. Natamuadhani. Natangaza biashara zote za majini. Natangaza biashara zote za maimo. Biashara zote za mitishamba. Biashara zetu miti. Zimefungwa kuanzia leo. Nisapinga kuma munde. Watu wa Mungu ando mangai watatawala Misambweni. Nimeyotawala Misambweni. Pokeeni hiyo neema. Osaimu mosu. Pokea hiyo neema. Osamumo. Pokea hiyo neema. Osamumo. Pokea hiyo neema. Osamumo su. Pokea hiyo neema. Osamumo su. Pokea hiyo neema. Osamumo su. Yes. Yes. May the grace of God Mumo wangai riparoda zakalabakatuka. Yes. Rekaroze di mada. Yes. Hiyo neema ikakushukie. Mumo suka ubikie. Hiyo neema ikakushukie. Mumo ka ubikie. Forces against your life. Yes. Are destroyed. Yes. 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 There is grace that has fallen upon you. Pena mumo wabaloga yulo wako. That has changed your life. Wali ulada yuwako. And your family. Na mwusi wako. Receive that grace. Osa mumo su. In the name of Jesus. Sietwa niya Yesu. My God. Yes. Receive that grace. Osa mumo. In the name of Jesus. Sietwa niya Yesu. Receive that grace. Osa mumo. Receive that grace. Osa mumo su. Receive that grace. Osa mumo su. Nataka kuuliza. Enda ukuli. Weka mikono chini. Unaweza kuwa uko hapa na uja okoka na unataka kuokoka. Inua tu mkono ni kuombe. With the way bana ndiwe mutangi. Enda ukuli okoka nguboye utangi. Unataka kuokoka. Wenda utangi. Uwezi penda maziwa na unachukia ngombe ila peana maziwa. Ndiwe zako inalia no imena ngombe. Ile nenga na alia. Kama ungependa kuokoka na uko hapa. Ila wenda utangi. Uko hapa karibu. Inua tu mkono ni kuombe. Ukuli okoka. Bwana wabariki. Ngaina muadhime.
Iyo mukono kazi itashika ikafaulu. Yes, kwako kuela kakwato kati. Ile kazi utashika ikafaulu na ikapanuke. Na wewe kakwato katika jina la Yesu. Ikafaulu na ipanuke. Yes. Biashara ikafaulu na ikapanuke. Biashara ikaende na itanda. Watu wakutafute. Anu mayo mande. Nasema watu wakutafute. Anu maka umande. Uwapatie suluhisho. Umanenge usungi. Katika jina la Yesu. Kitwania Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ye Yesu makomase. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Piga, piga, piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Piga makofi. Makofi. Nyumba ile Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile. Ruka, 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 ruka. Nyumba ile, ruka, ruka, ruka. Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, ya mateso, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, ya mateso, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, ya magonjwa, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, ya magonjwa, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, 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 Bwana Yesu amenitoa. Sasa Yesu, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Ebu luka kidogo. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, ya mateso, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, ya mateso, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile, Bwana Yesu amenitoa. Nyumba
ile ya mateso Bwana Yesu amenitoa. Nyumba ile, nyumba ile Bwana Yesu amenitoa. Ah, nyumba ile, nyumba ile Bwana Yesu amenitoa. Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele? Sikia hiyo muziki. Hebu sikia. Hiyo kitu iko hapa mezani. Hiyo hapo. Hebu wasikie ndio. Cheza sasa ni wasikie. Ngoma ndio hiyo. Watu wanatoka kwa manyumbani sasa. Revival ni hapa leo. Wapi vigelegele? Aya kona hivi. Ndio hiyo. Hai. Goma inayomaliza mashetani mzambweni. Wachawi wanatoroka. Wanawafunga majini. Kazi yao imeisha. Ribaboza kataa. Riketele baboza. Chezea Bwana. Jua ni yeye analeta shida hapa. Chezea Bwana. Kila mtu. Hakuna mtu anaangalia wengine. Kamanda gita. Kila mtu anacheza. Hiyo ni ngoma ya ukombozi. Kawaya. Wapi vigelegele? Kita idokini chaku, Yesu dea wosema. Kita idokini chaku, Yesu dea wosema. Tu alianga isha mebwana na matata dea wosema. Kita idokini chaku, Yesu dea wosema. Kita idokini chaku, Yesu dea wosema. Kita idokini chaku, Yesu dea wosema. Kita idokini chaku. Yesu dea wose. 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 Weka mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. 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 Ayi. Peperu. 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 Ah. Kamata. Eh. Kamata. Ah. Kamata. Eh. Kamata. Ah. Kamata. Wa. We. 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 Kamata. Eh. Kamata ah, kamata eh, kamata ah, kamata chu. Weka tu. Kamata eh, kamata ah, kamata eh, kamata ah, kamata. Aya you ready? Kamata eh, kamata ah, kamata eh, kamata ah, kamata chu. Ai. Kila idokini chaku, Yesu dea wose. Kila idokini chaku, Yesu dea wose. Weka mikono hapa hivi. Are you ready? Aya, twenty two. Zugulu, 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 Zugulu. Are you ready? One, two, cha. One, two, cha. One, two, cha. One, two, cha. Aya, apa tu, apa tu? Simamisha tu. Aya, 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 aya. Aye. Are you ready? Aya, one, two. Wapi vigelegele?
Kithaitho kini chaku Yesu the hose Kithaitho kini chaku Yesu the hose Yesu the hose Kithaitho kini chaku Yesu the hose Yesu the hose Yesu the hose Kila mtu inaitangwa ya kuendesha motorbike hapa tu hapa tu hapa tu weka mafuta weka tu weka tu haya chapa kona weka tu weka tu weka mafuta I don't know weka mafuta piga kona zige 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 panyaka tu kanyaka kanyaga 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 piga kona aya niangalie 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 sikia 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 kanyaga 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 urogi wa shetani kanyaga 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 weka tu si kanyaga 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 urogi wa shetani kanyaga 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 kwa jina la Yesu kanyaga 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 chumbuko ki kanyaga chumbuko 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 ai wewe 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 ai wati na mundu mwetwe bana Yesu Mwetwe bana Yesu. Mwekenya ifa mwetwe bana Yesu. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. One, two, three, come on down. Yeah! Yeah! Mizambwene! Nipungie mkono wako hewani sema Yesu. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tunaenda kusikia neno kwa dakika 30. Bwana Yesu asifiwe.